Hey yo, hey yo, vos que te entretena, okay, okay, ni me rudi tena. Ngoja, mi hapa nacheza, huyo devo, mi hapa naweka. Nimekuja na mapanga John Jamfieka, Jamfieka, Jamfieka. Unajita ibilisi, ushindwe hapa kwangu sio rahisi. Ulidhani utatoboa we mwizi, Mungu akorada ngo, huniwezi. Beba virago, hama, shetani beba mizigo, riswa. Misi Judas, siwezi msaliti Jesus. Beba virago, hama, shetani beba mizigo, riswa. Misi Judas, siwezi msaliti Jesus. Okay, nimerudi tena, boke the entertainer. Nikiwa ndani ya Jesus na mapepo mezitema. Shetani ngo, hakuna siku tanitega. Tulirusha dia gas unalia, sitwa cheka 1-2. Mic check ala, ni umuita God, si umuita ala. Tumedunda mita, tumeleta bala. Neno la Mungu bro, lazima utakamata. Ati jana was kisi leo mande Easter. Ukiwa ndani ya Jesus daily ni fiesta. Bro kam kwa Yesu mbono nateseka. Hizo shida zote kwake kama sosa. Beba virago, hama, shetani beba mizigo, riswa. Misi Judas, siwezi msaliti Jesus. Beba virago, hama, shetani beba mizigo, riswa. Misi Judas, siwezi msaliti Jesus. Ati, waiko tambua, iyo story. Venye Judas alifanya wasi ni ngori. Ejo Buddha, ya nini maswali? Hujasoma Biblia, upate habari. Okay, alimsaliti juu ya senti 30. Alikuanga karibu na Jesus sentimita 30. Wakitenda miujiza pia time ya kupati. Imagine, akamuza kapati pati. What? Kwake misitoki, bisha, piga hodi, mlango tafunguka. Yendo remote, bro sis kazana, usake yo tiketi. Beba virago, hama, shetani beba mizigo, riswa. Misi Judas, siwezi msaliti Jesus. Beba virago, hama, shetani beba mizigo, riswa. Misi Judas, siwezi msaliti Jesus. Ripala, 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 ya Yesu, ripala, ay, ripala, ay, ripala, ya Yesu, dombolo, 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 ya Yesu, dombolo, ay, dombolo.